bébé. Nili kwa boy ukivote na kusurprise. Nili kwa boy ukivote fan fave na kusurprise. Dara! Dara! Mimi nakwambia nimekuleta hapa kukuambia kitu moja. Hapa nimekula miaka gapi? Miaka gapi? 33. 33 nimekula hapa na sijai hara. Ndio bio nimekula hapa. Nimekula samaki dodo, samaki choma, samaki mafuta, samaki maji. Hadi leo wasapo niko hapa. Au uko ndani. Nakwambia leo ni mimi. Si ulivote fan fave. Tumevote fan fave. Nimevote mara kwa. Umevotea nani? Umevotea nani? Ulipolea mimi. Tuende ndani. Itaniua huko ndani. Utabeki tanda.